Tunaona kila mtu amefurahia kuwa hapa baada ya miaka mingi tusanyiki kongamano kama hili kwa sababu ya janga la corona. Lakini hivi kwa kweli tumekuja tuna shauku kubwa. Kila mtu hapa ana shauku kubwa ya ku break the limits. Kwa hivyo matarajio yetu ni kwamba tutatoka hapa kila mtu amejazwa kiroho na kimwili pia na kiakili. Kwa sababu tunaposema ku break limit tunatarajia Mungu kutufikisha kwenye ngazi nyingine ya miaka 30 ambayo imepita na Mungu kutuingiza katika miaka mingine ambayo iko mbele. Kwa hivyo matarajio yetu ni makubwa sana na tungelitaji watu watuombee, wale ambao hawakupata nafasi kufika kongamano hili. Kwa kweli tunahitaji maombi yenu kwa sababu tunahitaji kufika mbali pale Mungu angetaka tufike. Tuna matarajio ya ku break limit kwa kweli. Mungu awabariki.